Yes, mambo vipi wadau? Leo ni kwa mara nyingine, leo tunakuja na pishi letu la tambi. Tambi zetu tunapika na roast la nyanya ambazo tutakuja kuziunganisha kwa pamoja. Ila hapa tumeanza kwanza kuchemsha nyama zetu ili mradi ziweze kuiva. Huku tukiwa tumeandaa viungo vyetu vya kulostia nyama yetu. Pia kama tunavyoona hapa kuna tambi zetu, pia tuna nyanya yetu ya pakti, kuna pilipili, kuna nyanya yetu ya kawaida, so viweka kwenye mboga yetu ya leo. So nawapenda sana, karibuni wadau wetu. Wakati tumeshatoa nyama yetu jikoni, tunajiandaa kwa maandalizi ya kuiunga sasa, kuitengenezea roast. Hapa tunaweka mafuta yetu kidogo, ambayo mafuta haya yatasaidia kwenye tambi pia kwenye roast letu la nyanya. So tunaacha mafuta yetu baada ya dakika kama tano, dakika tano kupita ndipo tunaanza kuweka vitunguu sasa. Kama tunavyoona mafuta yameweza kuchemka, yameiva kabisa mafuta. Kwa hiyo tunageuza geuza vitunguu vyetu. Hapa mafuta yameiva kabisa. Una haja sio ya kunini wala nini, hapana. Mafuta yetu kama mnavyoona yameiva. Tunaweza kugeuza geuza ili mali ziweze kupata ushirikiano. Baada ya dakika kadhaa tunaweka carrots. Carrots tunaweka kadhaa. Kisha tunakoroga. Hakikisha kila kiungo kinaonja mafuta, kila kitu kinakaa pahala pake. Kama tunavyoona wapenzi, ndani ya dakika kadhaa tu zinakuwa ziko tayari. Kwa hiyo tunasubiri kama dakika mbili ili tuweze kuweka nyanya. Na tukishaweka nyanya, nyanya zetu tunaziacha paka ziive. Hapa kwa sasa tunaweza tukaweka nyanya. Nyanya zetu tunaweka, na hizi nyanya sio nyingi. Nyanya zetu nne tu. Tunaweka nyanya. Hatuzikorogei kwanza, tunaziacha kwanza zichanganyikane na mafuta, alafu tunasubiri kidogo. Nyama yetu ina chumvi, basi hapa tunaweka chumvi kidogo. Tunaweka chumvi kidogo, kisha tunaweka kifuniko. Tunakaa kama dakika tatu kusubiri nyanya zetu ziweze kuiva. Baada ya dakika tano kupita, tunaweza kufungua mfuniko wetu na kugeuza nyanya. Basi kama tunavyoona, na pishi letu la leo ni la Kiitaliano. Waitaliano wengi sana huwa wanapenda sana kutumia pishi hili. Kwa sisi tulioishi kule Roma ni Italia kule, kwa watakuwa wananielewa nafikiri ninachokiongea hiki. Wakina bwana Shemeji, bwana Haji Manga, Mwarabu, watakuwa wananielewa sana. Kwa hiyo
Tupo kwenye pishi letu la leo, ni pishi la Kiitaliano. Na wakina signorita Margarita. Wa Spanyola. Kama tunavyoona, dakika tano zetu zimekuwa ni za kizungu. Nyanya zetu tumeweza kuiva. Tunachokisubiria kwa sasa, tunasubiria tuweke nyanya yetu ile ya packed ili tuweze kupata mix zaidi. Wapendwa wetu, baada ya kusubiria kidogo, tunaweka tomato paste kama tunavyoona. Tunaweka kiasi chake. Kisha tunaweka tunaichanganya sasa, tunaikoroga. Koroga na nyanya hizi ili ziweze kuwa kitu kimoja. Na pale tuliweka chumvi ni ndogo, kutokana na hata hii tomato paste huwa nayo inakuwaga na chumvi yake asilia kutoka kiwandani. Kwa hiyo angalia unapopika usije ukazidisha sasa chumvi. Nayo pia tunaipa kama tunavyoiona. Kama tunakumbuka tuliacha carrot, so tunazimalizia carrot zetu. Unakoroga taratibu, wala una papara au kimbizwi. Basi baada ya hapa sasa, ndio tunaweza kutukaeka nyama zetu zikaendelea kuiva na huo rojo rojo, na nyanya zinapoendelea kukauka na hii tomato paste yetu, basi roast letu linakuwa liko tayari. Tunaenda hatua nyingine. Hapa tunaweza tukaeka nyama zetu. Na tukumbuke nyama zetu hizi tulikuwa tayari tumeshaweka viungo vyetu vyote. Kama tunavyoona, unaweza kugeuza kidogo ndani nyama zetu. Hapa tunaweza tukaongeza nyama kidogo kwa ajili ya roast liwe zuri zaidi. Nyama zetu tulizoziongeza pia nazo tunazichanganya. Changanyiko wetu kisha kila nyama inakuwa imekorogeka vizuri. Kisha tunaweza tukafunika kama dakika mbili, tukasubiria nyama iweze kuiva sasa yenyewe. Kama tunavyoiona nyama yetu sasa iko tayari.
Na hii tukumbuke nyama hii ni steak tupu. Baada ya kumaliza kurosti nyama yetu, tunabandika maji kwa ajili ya kishachemka, tunaweka tambi ili mradi nazo ziweze kuiva, alafu tunaendelea. Baada ya maji kuchemka, tumeweza kuweka tambi zetu. Hapa kama tunavyoona tambi zinachemka. Hatua iliyokuwepo tunaweza tukakaa kama dakika 5, tambi zetu zinakuwa ziko tayari. Tunavyoona tambi zetu ziko tayari. Hatua inayofuata, tunahakikisha tambi zetu zinakauka, ndiko tunayaweka losti letu sasa lile. Basi kama tunavyoona, tunaweza kuweka losti letu. Shaka losti letu, tunaweza wa kuanza kulichanganya. Kama tunavyoona, tunahakikisha vitu vyote vimechanganyikana. Huku tunasubiria sasa vianze kuchemka, twende kwenye hatua nyingine. Basi kama tunavyoona,